ya Isiolo kuokoa mifugo wao wanaoangamia kutokana na kiangazi. Taarifa kamili, mimi naitwa Alimanzu, mtangazaji mwenzangu ambaye anatumia ile lugha ya ishara ni Gideon Maina. Hatimaye constable wa polisi Brian Kimtai Bet, mmoja wa maafisa ambao waliuawa katika eneo la Kakong, kaunti ya Turkana, amezikwa katika kijiji cha Kaptinga, eneo la Simat, kaunti ya Uasin Gishu. Marehemu Brian aliuawa kwenye harakati ya kujaribu kuwaokoa maafisa wengine watatu waliokuwa wameuawa kwenye shambulizi hilo baada ya kuvamiwa. Familia ya marehemu sasa inaomba fidia, huku wito ukitolewa kwa serikali kuimarisha vitengo vya usalama kote nchini. Mamia waombolezaji walifika kumpa mkono wa buriani. Constable Brian Kimtai Bet mwenye umri wa miaka 27, afisa aliuawa akiwa yupo mstari wa mbele kwa stiri maafisa wengine watatu waliuawa katika eneo la Kakong, kaunti ya Turkana. Maafisa wa GSU, familia marehemu, ilimsawiri Brian kwa shupavu katika jitihada zake zote. Mimi nilimpigia simu, akanieleza anaenda ile eneo walikuwa ameatakiwa. So ni yangu nilikuwa nimueleze I'm going home. Lakini wakati aliniambia anaenda hiyo area, ni sikumueleza, niliambia take care. That's the last words niliambia naye. Yeah, station ya kwanza kufanya kazi. Na unajua huko tereni alikuwa hajaelewa. Maana kijana mdogo. So hajawahi lalamika ati yako. Alikuwa na ni kijana mchasiri. The net was enlisted in the Kenya Police Service on 1st March 2021. Imetustusha sana. Mpaka hata sisi tuliongea serikali waangalie vizuri hii vijana wadogo, at least wapate training fulani ama ujuzi ya huku ndio wapelekwe huku. Na kipo kweli iko pale yote, hata nyumbani iko. Kila mtu anatembea na kipo yake. Lakini ni tamu kutoka kwa mtu michungu. Babake Brian, ambaye ni inspector wa polisi katika eneo la Pokoti ya Kati, alisema kwamba mwanawe ameacha pengo kubwa ambalo litakuwa muhali kuzibwa. Kwa breadwinner, kwa familia yetu, ningependa serikali kama iko mpango ya kutusaidia tupate hiyo nafasi tena kufili hiyo cup yake, tutafurahi. Na Brian alipokufa, unakuja mtu ukitarajia kwamba utaona mtu wako akiwa mzima. Unakuta mwili unapoangalia unashindwa ni nini alifanywa. Mtoto ni kama aliteswa kidogo, ni kama alipitia mambo kabla hata hajakufa. Watu kutoka 18 years, hata kama ni wa jamalisa class 8, bora is above 18 years. Alafu watumike, walinde watu wao kwa nyumbani, na wanajua wale wauni. Wataelewa hii area na itasaidia watu wengi sana kwa mambo ya. Kwa mjibu wa naibu kamishna wa Pokoti ya Kati Jeremiah Tumo, Brian alijitolea kwa udi na uvumba kuilinda miliki yake. Did not know that it was a form of ambush that led to such heavy loss on the government side. Mimi naomba serikali tafadhali, kama tunapoteza watoto namna hii na tunasaa, kwa hivyo hakuna haja basi tusae basi. Tunaomba ya kwamba haki ionekane na hao maaskari wapate ulinzi pia. Gay, KTN News, katika eneo la Kaptinga, kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wanaitaka serikali kuwapa polisi wa kuwapa ulinzi wa kutosha.